Mimi nataka niwaambie kuna watoto wetu ambao wanasoma. Mashule yao imeharibika. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi. Serikali tumetoa shilingi bilioni moja ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule wapate shule yao iko sawa sawa ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Wananchi wa hapa Kiamako tunaelewana? Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji. Si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari. Mimi nataka niwahakishia kwamba tutawapangia makao mbadala. Na mimi nataka munisikize vizuri. Watu wetu wa provincial administration, national government administration officers, wakisaidiana na wanajeshi, wakisaidiana na NYS, wakisaidiana na askari wetu. Wale wote, households, 1040 hapa Nairobi, ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma, serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize tena kwa makini. Mimi nimesema kila boma ambayo tumehamisha hapa, tumeandika majina yenu. Na tutahakikisha ya kwamba wale walikuwa wanaishi hapa, kila boma, kila nyumba, tutawapatia pesa ya kutafuta mahali ya kurent for the next 3 months wakati serikali inapanga vile mambo yenu itashughulikiwa.